niambie habari mzee. Babu amechoka sana, inatosha. Alikuwa anataka kukuambia kwamba anataka kurudi kwenda kusimamia kiwanda. Nini? Una nini mkononi mwako? Hizi ni dawa ambazo babu ameandikiwa na daktari. Na pia mereja kwa babu. Kuna nini kwani? Mimi ndio meneja. Biabiri ndio mmiliki, nataka kulichukua ile duka. Hili duka ni la Haji Makhlus. Nimelinunua na ushahidi wote wa makaratasi upo. Ndio, lakini ni jambo sisi hatulijui. Na umeshajua. Tunaoamuzi wa mwanzo. Siwezi kuamini baba na mjomba walichofanyia babu. Mlikuwa mnataka janga litokee. Mtoto wako anajielewa vizuri sana Samir. Hebu funga bakuli lako. Alhamdulillah, mwanao hayuko kama wewe. Wala kama huyo mjomba wake. Ofauzi. The Haji Norman Family. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili, ishi na burudani.